Bado, bado, timbali malo ni Yesu wa. Sigala gala ni Yesu wa. Badi malo ni Yesu wa. Yerusha mikono kwa Yesu. Otelo mbele, ya Yesu otelo mbele na. Ya Yesu otelo mbele. Zibaka yuda. Ayaye. Ya Yesu otelo mbele. Zibaka yuda. Ayaye. Ya Yesu otelo mbele. Jadolo otelo mbele na. Ya Yesu otelo mbele. Zibaka yuda otelo mbele na. Ya Yesu otelo mbele. Wadi ya dia. Otelo mbele na. Ya Yesu otelo mbele. What is? What is? What is? What is? Walala, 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 Wamiele Wachinya sae mumie wange Florence. Ni neno la Mungu imetufanya tukajua Florence. But in the next chapters magwer. Ne thuolo mabiro mawadhi werie. Aparo ni mondo wapangre maber kaka jower. Nadhani tukiweza kujipanga vyema kama waimbaji. Wadhi wer pa county. Tutaimba kwa pa county. Yeso pake. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kawaduoge next chapter marwer tutakaporudi katika awamu nyingine ya kuimba adwani wawer pa county nataka tuimbe pa county nitije wer moa Siaya county kuna watu waimbaji kutoka Siaya county Homa Bay county kuna waimbaji kutoka Homa Bay county Migori county Migori county Nairobi county ya Nairobi gimoko mpogore opogore na mengine tofauti tofauti mondo mi waduto wa participate ili sote tujumike pamoja I am going to give people chances to sing according to their counties adhi mioji thuolo mondo mi wawer kaluore gi county mawawoke and therefore in the next chapter after the man of God kwa mano thuolo mabiro tok jatich nyasaye singers from Siaya county will come on board jo wer kuwok Siaya county bro biro ewi malokai led by our sister Janet Ohudu ko telne gi kod nyaminwa Janet Ohudu together with our brother Huntington kachiel kod owadwa Huntington and after Siaya county talk about bang Siaya county we will have singers from Homa Bay county what biro yido jower ko asia Homa Bay county I believe in each county you know those who will be leading us again on ye county ka county ungejo mabro telo neu jo migori bende wang ne wamithu lo monyono rene kechgin dala watu kutoka migori pia tutawapa nafsi nafasi ya kutosha wanabadi ne yesi wacho na men funga mkono kwa yesu sema amina agoero kama nune yesu maloso chokwo gotie no nashukuru yesu aliandaa mkutano usiku jo tich nyasaye ni kama nyono reo mio wabiro winjo wach nyasaye watumishi wako hapa kwa wingi kwa hivyo tutasikiza neno la mungu chokwo mutie no ni wabiro sire gijaduong polo leche ni bataka mkutano wa usiku wa leo tutaiendeleza pamoja na mtumishi wa mungu Fredo Mondi is also somewhere. Mtumishi wa Mungu Fredo Mondi pia yuko mali. And we are closely relying on the wisdom of Prophetess Priska Onyango. Kendo watino rea hinya kuoma riako kongadino wakode jeti nyasaye Priska Onyango. Together with Bishop Kangie and the whole body of ministers from Migori County. Kachel kod Bishop Kangie kote no rekod jutu kwa duto tema Migori County. Ethuolo ni wearwak Bishop Kangie mono dhimbele kakelu jeti nyasaye. Katika inafasi wacha nimkaribishe Bishop Kangie.
apangie ili alete mtumishi wa Mungu. Ene mo podo na limoni monda agur dhoge kanyo matin. Yeye ndiye alinipa hii nafasi ili nibusongeshe mahali. Jotich Nyasaye mawawergo, be reminded that in the next chapter, singers from Siaya County will be praising the Lord with us. Mtumishi wa Mungu wa wanao imba jua ya kwamba awamu nyingine itakuwa ni Siaya County. Tingie lwetia rio malo kama mundipamie ni Yesu karwa ko bishop nyingieso. Inua mikono miwili upige makofi mazuri tunapokaribisha bishop Kangie. Makofi kwa ndugu wetu mpendwa ndugu Gombe, tafadhali kila mmoja. Ah jameni, you are too mean with your claps. Kindly give the Lord a good God bless you. Tupatie Mungu makofi. Eno tieno maber. Ni usiku nzuri. Majeova seloso. Ambapo Jehova ametengeneza. Ah jimangeny kinde mangeny. Watu wengi mara nyingi. Joera maune no kage waneno mane TV. Wapendwa ambao tunatowatazama hapa tunawatazama kwenye runinga. Kauno Jehova kelonwa gi live wanena nenage wangwa ma mitio gitongwangni. Leo Mungu amewaleta hadharani tunawaona kwa macho yetu ya nje. Jo Migori kutinge badumi nyasai duonkom mlimo wagiwelo machal kama. Watu wa Migori muinue mikono kwa ajili ya Mungu kwa kututembelea na wageni kama hawa. Mawacho ni ruoth miyo gik moko duto timore kare mondo jomuluore oyud gweth. Ambaye inasema Mungu anafanya vitu vitendeke sawa ili wanaomheshimu wapate baraka. Otieno ni endi eno tieno maber. Usiku huu ni usiku nzuri. Maje ovolosonwa. Ambao Jehova ametengeneza. Ndo kadhika uthulo malach. Sita chukua muda mwingi. To angeyo ni kinywa na uljo yalo mantie gibishobewa. Najua kesho tutawatambua waubiri waliopo pamoja na maskofu wetu. To kumwono marinyasaye. Kwa nehema ya Mungu. Chairman Marwa Mar Bishops Fellowship Migori County. Mwenye kiti wetu wa maskofu jimbo la Migori. Dr. Esau Onyango Jobando. Daktari Esau Jobando. Ene piny mare Amerika. Yuko kule Amerikani. To nyasayo kelo jalupne. Mungu ameleta naibu wake. Jalup Jacob Mar Bishop Fellowship ma Migori County. Naibu ya washirika ya maskofu jimbo la Migori. Kat mwa mane piny Uganda. Halie toka kule Uganda. Ubiro manakani kechu wachini. Hamekuja hapa kwa ajili ya neno hili. En thulo makende. Ni nafasi ya kipekee. Mondukonya rwako Bishop Dr. Joel Amonde. Mnisaidie kukaribisha askofu daktari Joel Amonde. Mondobika okwongo rwako welo temu biro kaka uon county sani. Haje hapa karibisha wageni ambao wamekuja kama mwenyekiti wa jimbo. Piga makofi anapokuja. Kaeto biro kelo nwaja yalo. Kisha ataleta mhubiri. Mangenywa beo semana neno eruninga. Wengi wetu tumemtazama kwenye runinga. Ambio serikali nika. Ambio serikali yuko mali hapa. Di goi badi mateke ndo neruwa. Unge. Sisi watu wa Migori tumeshusha nyavu yetu chini zote. Ibiro luwe kwa malu. Itafuatwa kutoka juu. Kimorka maintieno kata inchintinge badi nyimnya sai. Ukiwa na furaha ulioko inua mikono hata kule nyuma. Nyasaye mondo ogwedhi jatich ruoth. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Rwakwendi gi Migori County. Karibisha wageni wako wote kwenye jimbo la Migori. Kaiti kilne rao ya Yesu. Kisha ulete mjomba ubiri Yesu. Wagol wetu wa matek, matek, matek ne jaduong Kangie. Tupige mikono, mikono kwa ajili ya mzee Kangie. Jaduong nose konyo ahinya nyakanyo wachini timre. Zee amesaidia sana tangu neno hili litendeke. Kindo coordination majaduong Kangie ose timo okiyot kukinyasae mumingwano. Mungano amba mefanya mzee Kangie sio rahisi kama Mungu hajakupa neema. Adwa na wachi. Nataka niseme. Ni waruwaku jiduto tetetetetete wan kaka Jomigori. Tumekaribisha watu wote sisi kama watu wa Migori. Kendo gik moko te biro timore maber. Vitu vyote vitatendeka vizuri. Migori and county moero wach nyasaye. Migori ni jimbo ambalo limependa neno la Mungu. Kendo kata king sabariol. Hata kesho siku ya mazishi. King nunejo tendo wakajo muluro wach nyasaye kendo gisa liute mbele. Kesho mtaona viongozi wetu wanaoheshimu neno la Mungu wakipiga saluti mbele yake. Adwa na wach ni juwer. Nataka niambie waimbaji. Pakuru nyasaye liende nikagima huku bichako pako kendo. Sifuni Mungu kwenye matanga huu kama kana kwamba mtasifu tena. Hallelujah. Hallelujah. Ne. Tazama.
Nikech Florence nyo ero nyasache. Kwa sababu Florence alimpenda Mungu wake. Emo mineno gigi timre kama. Niposo unaona vitu haya yatendeka hivi. Utieno ni adwa na ruaki jatij nyasaye. Usiku huu nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu. Mondo puonj wach nyasaye. Hili afundishe neno la Mungu. Dichuogni. Mme huyu. Nadhi magina thurgi. Nilienda magina kwao. Na yudo kejiro tenge teto eno labuora. Kula kia gimotimore. Nilipata watu ni weusi wote lakini ni we ni mpe sijui kitu ambaye metendeka. Odala duwa nukel na ambiyo. Odalo nataka mlete ambiyo. Ambiyo kuchikine chokluwa. Ambia wao mlekezi mkutano. Ambiyo kawuno gutieno. Ambiyo leo usiku. Jie eo bedo pinyo. Watu ndio hao wameketi chini. Kibede tent. Wameketi kwenye hema. Iyalu watinya zae. Ubiri neno la Mungu. Kenda ambiyo kalordo. Kubedo kacha. Ambia kishuka kwenda kuketi pale. Tanyumba. Anyumba. Anyumba inikikithi maluka. Anyumba we usipande hapa juu. Anyumba duwa nuchuka. Anyumba nataka simame hapa. Ambia ukitieko tonyaka waweri ye matina. Ambia ukimaliza lazima tuimbe kidogo. Belinda niye chokuruwa gani? Pokuwa nene. Baada tujamuona. Sawa. Nya Jerusalem. Binti wa Jerusalem. Asaluti. Nime kusaluti. Okay. Wadwa ni mondo. Wachal gima watimo saluti martich nyasaye. Wabiro ama loka waru wako jati nyasaye. Mano egimo nego watimo nejayalo. Tunataka tufanye saluti usimame tunapokaribisha mtumishi wa Mungu. Central Committee. He committee ya maandalizi ya matanga hii. Romure odijatich nyasaye kacha mando walaos kaka king watimo mpango. Kutaneni kwenye nyumba la mtumishi wa Mungu hili tupange jinsi ya kufanya mkutano. Chunga chunga matin. Simama tukidogo. Deuteronomy aboro. Ewa aboro. Abiri wa paragabu. Apaga abiri wa aboro. Kumbukumbu ya Torati 17:8. Kapo ni unuangu buche moku matek moku nyal ngado tunyakudhi pio pio. Nyakudhi pio pio kama Ruth nyasaye menya sachubiro yero. Buche go nyalobedo magnik kata maglaro gimoro kata maggorwok. Wachimungi kinye jurumi. Jurumi ya boro ewange. Warumi 8:1 kamili. Wacho ni... Mane momiyo koro onge bura kuom jogo man kuom Kristo Yesu. Yasawedu.